Tanzania imeanza mchakato wa kujiunga na soko la Afrika pamoja na katika usafiri wa anga ambapo pamoja na mambo mengine utawezesha Tanzania kutanua wigo wa kibiashara baina ya nchi za Afrika. Adam Damian na taarifa zaidi. Mchakato wa Tanzania kujiunga na soko la Afrika la pamoja katika usafiri wa anga umeanza kwa wadau wa usafiri wa anga nchini kukutana jijini Dar es Salaam na kujadili mambo muhimu yatakayowezesha Tanzania kujiunga na kuendana na ushindani uliopo katika sekta hiyo. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA Hamza Johari amesema soko la Afrika la pamoja katika usafiri wa anga linawezesha mashirika ya ndege katika nchi za Afrika kwenda nchi yoyote bila vikwazo. Hivyo iwapo Tanzania itajiunga katika soko hilo itaweza kupata masoko zaidi. Tumeshuhudia katika kipindi cha miaka takriban 10 tumekuwa na shida kidogo ya kuingia baadhi ya masoko, kwa hiyo inabidi tutumie nguvu kubwa. Sasa tunapoingia kwenye soko la pamoja unakuwa chini ya mwamvuli wa Umoja wa Afrika, kwa maana African Union, lakini unakuwa na ulinzi wa pamoja chini ya mwamvuli wa African Union, na hivyo kuyawezesha mashirika yetu kwenda sehemu mbalimbali. Katika semina hiyo elekezi kwa wadau wa usafiri wa anga inayofanyika kwa siku 4, wadau hao watapitishwa kwenye mabadiliko ya sheria kubwa na ndogo ili waone kwa nini na kwa namna gani Tanzania inahitaji kunyumbulika na soko hilo la Afrika la pamoja. Abiria anazunguka sana kwenda hapa hapa Afrika. Anakwenda Zambia hapo, lakini anakuruka mpaka Afrika Kusini, afu ndo abadilishe ndege arudi tena Zambia, wakati Zambia ni hapo tu lisali moja. Au mtu anakwenda Morocco, anakwenda mpaka Ulaya kwanza, alafu ndo anakuja kwenda Morocco. Ni kwa sababu soko la Afrika si moja. Tunataka soko la Afrika liwe moja na ukue na urahisi wa kusafiri. Mkufunzi wa masuala ya usafiri wa anga kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Juma Fimbo amesema ili kujiunga kwenye soko la Afrika la pamoja katika usafiri wa anga ni lazima nchi iwe tayari kwa ushindani mkubwa wa kibiashara. Hivyo mafunzo hayo ni muhimu kwa kuwa yanaweka msingi wa matarajio ya kujiunga na soko hilo. Changamoto ni kwamba inabidi tusimame dede kufanya kushindana, kwamba kwa mazingira ya kuwa na soko moja, yule anayefanya mzaha kwenye ushindani, yule aliyezoea kubebwa, tusishangae akafa. Hatua ya Afrika kuwa na soko la Afrika la pamoja katika usafiri wa anga ni matokeo ya kikao cha Addis Ababa cha 2018 ambapo kiliamua nchi za Afrika ziwe na soko la Afrika la pamoja katika sekta ya usafiri wa anga ili kuchochea shughuli za kiuchumi kupitia usafiri wa anga. Kuanza kutumika kwa mfumo huu wa soko la pamoja la Afrika litasaidia mashirika ya ndege barani Afrika kutanua wigo wa biashara. Kutoka jijini Dar es Salaam, Adam Damian, Star TV.